nilijisikia furaha sana, na kwa kweli situation yangu pale hospitali ilikuwa kidogo ni ya hofu kutokana na mazingira ambayo alikuwa amezaliwa, lakini pia ilikuwa ni ya furaha baada ya kumpata. Sikuwahi kujihisi mtu muhimu sana mwenye majukumu makubwa hapa duniani kama siku ambayo nilifanikiwa kupata mwanangu kipenzi. Zamani nilikuwa nikitaka kufanya maamuzi mostly najifikiria mimi mwenyewe. Kwa sasa hivi I'm more considerate kwa familia yangu zaidi, hasa katika kufanya maamuzi. Hawa watoto unavyowaona wanajifunza zaidi kwa kile ambacho wanakiona sisi wazazi wao tunafanya. Mimi kuwa kioo katika jamii, kuwa kiongozi bora, naamini kabisa mwanangu atajifunza kupitia hayo matendo yangu. Lakini pia napaswa kuwa mtu wa kwanza kuhakikisha usalama wa afya yake, lakini pamoja na mazingira anayokuwepo yeye pamoja na mama yake. Ni upendo. Unajua mtoto akikua akaona unampiga mama, na yeye obviously tegemea tu atakuja siku moja pia. Lakini hata siku moja sijawahi kumuona babangu anainua mkono kumpiga mama yangu. Ningependa na mwanangu pia aweze kuishi na upendo na kila mtu, lakini pia aweze kumheshimu kila mtu. Ni kwa kwanza nilimfungulia akaunti ya Junior Jumbo ambayo nimekuwa namwekea fedha kidogo kidogo, na naamini itamjengea utaratibu mzuri wa yeye kuanza kujiwekea fedha. Lakini pia nimemuunganisha kwenye mpango wa Educare ambao unanisaidia mimi kama mzazi kumfanyia investment nzuri mwanangu, ambayo itamsaidia hasa masuala ya ada au hata pale ambapo nitapata majanga, labda nimeugua au labda nimefariki, sitakuwa na shaka na future ya mwanangu, kwa sababu ule mpango utamsaidia yeye kuweza kukamilisha ndoto zake. Ni kuwa karibu sana na hizi taasisi za kifedha, kwa sababu kuna fursa nyingi ambazo zinaweza zikatusaidia sisi kama wazazi kuweza kuwatengenezea kesho iliyo bora watoto wetu. Kwa sababu uwezi jua, ya Mungu ni mengi. Unaweza kuwa unapanga hapa, kumbe na Mungu ana mipango yake mingine tofauti kabisa. Happy Father's Day from CRDB Bank. CRDB Bank, tunakusikiliza.